ibuye Uki wewe likomeye kama ngengere na nguvu kabla wewe akabali Kristo na jiwe ni Kristo niko niki huko chacho kidie kwa gikomeye kani kanatsinda tena kama ngara koza chane Mungu amefanya vizuri imani hiyele kwa Mungu akatema ono abarongozi bashirimani mbele mtu kuchuru akaweka Mungu mbele kwa chuo na atwe twice mbele mizi na jaris mbele Mungu tukiye kusenga leo tunaenda kuomba siuye ili jiwe ukwiwe Nikinge ngo chorone kitobe gikomeye kwisi. Hallelujah. Nikinge ngo ngiye kukomera kwisi. Kwera bizoba birimwibuye. Kandi buye ni Yesu Kristo mwana wa Baba. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Bana nyakuhoraho. Bana naita wala. Se mwana wa Baba. Bana kwa mama. Wao mtabagaye. Wewe nita. Wao ngoranisho. Teua. Wao tanzie leko. Amafuta y'ubugisha, amafuta y'ubutunzi, amafuta y'agakiza.
Jesus. Amen.